Kwani umechukua jina Vivian Mlamwa? Relax, bibi yenu. Maanisha nyinyi mna date mtu mmoja. Dating one girl. She's here. She can testify. It's not really shocking because it's working. Yeah, for me, it is workable. How can you date two men? Hey, yaja sawa mane polo malo. How can you date two men in one woman? Nade aje. It's possible. Everything is possible. Don't question God. Yeah. What God has planned. Like you people sleep in one bed. Yes. Actually, vile tu tuko hivi. I'm almost at. Na saa moja akiiva. No, what you ameiba? Amesema. Mmoja akiiva, wote wameiva. Yeah. Sasa mnapeana aje ile kitu? Okay, for that. Hebu ngoja huyo ajibu. Mnapeana aje ile kitu? Yes, ya interview. What's up my people? It's a girl Faith Brandy kama kawaida ndani ya Sawa Media. And guys, yo, wewe all the way from Mombasa to Nairobi, niko KNT na dadangu mrembo sana amekisha niweza kufika huko, si ndio? So guys, leo wewe nimekutana na dem na majama wawili. Nikasema mimi siwezi rudi Mombasa kabla sijaweza kujua nini ambacho kinaendelea hapa. Mambo zenu? Poa sana. Mko freshi? Tuko freshi. Na mbona nyinyi mnafanana sana? Tuzaliwa hivyo. Nyinyi ma twins? Yes, ni mapacha. Ni mpango ya Mungu. Yes, our God. Na pia tuko na mrembo hapa, hivi mambo? Poa sana. Unaitwa? Naitwa Ruth, ama ukipenda unaweza niita RK, ama Miss Twins. Hey. Yeah. Kwani umechukua jina Vivian Mlamwa? Actually, kwa naitwa hivyo kutoka kitambo. Yeah, before. Eti bibi yenu? Relax, bibi yenu. Ati Mlamwa aje. Jaribu. Bibi yenu? Eh, bwana. What do you mean by bibi yenu? Ni wetu wawili. Hebu relax. Nairobi mtanasha mambo. Bibi yenu wazini, hebu nieleweshe. Udemu ni wetu. Ama tawajo experience. Wewe hapana. Not today. Mtoka kunifanya kipididi bana. Hebu mniambie, what is not happening? I can give the story. So tulianza ku date now. It has been like 3 months ago. And the streets of Nairobi ni nzuri sana, zilinifanya nikuwe blast. Yeah. They are blast actually. Yes, because tumepatana hapo. Nilikuwa napita and they were passing. So vile mtu anaweza kuita excuse, and I was like in for it. Yes, I'm excused actually. Yes. And I don't know what they did for me. Bado nawauliza what they did. What do you mean? Ngoja mimi sishikanishi hapa. Kumaanisha nyinyi mna date mtu mmoja? Yeah. Hey. I'm dating one girl. She's here. She can testify. It's not really shocking because it's working. Yeah, for me, it is workable. How can you date two men? Hey, yaja sawa mane polo malo. How can you date two men in one woman? Nade aje. It's possible. Everything is possible. Don't question God. Don't question God. What God has planned. Like you people sleep in one bed. Yes. Yeah. Actually, vile tu tuko hivi, I'm almost at. Na saa moja akiiva. No, what you ameiba? Amesema. Mmoja akiiva, wote wameiva. Yeah. Sasa mnapeana aje ile kitu? Okay, for that. Hebu ngoja huyo ajibu. Mnapeana aje ile kitu? Yes, ya interview. And for that, afadhali ngoja pia nijibu. Hatuna maoni, lakini no. For that, you will know with time. We yet to have another account. Yeah, sisi wote. And everything tutakuwa tunapostia hapo. Yeah, so they just be relaxed. Mshapeleka huyu kwenyu, ushago for introduction. We are still planning on that. It was going to be 3 months, maybe 3 months. So now, hey, anyasai, wazazi wenyu wanajua mna date? Yeah. It is not a big thing. Okay, why are you taking it as a big thing? Because these people are twins. These guys are supposed to be separate. How? No. Now, how comes you guys are dating one person? But being separate, but so nile tu tumezana kaa naye pamoja. So nile tu akona demu yake, demu yangu, afu demu yake amwite date, mimi demu yake date. So you separate at, we didn't want to be separate with my brother. After that, unaona demu yake anameka attention kwangu, demu yangu anameka attention kwake. So there was that confusion. That's in my twins. Kwa nini attention aje? Ndio mademu sasa anajua defend yangu na yake sana. Yes, sasa hata tukamua. Yo, because this drama is too much. Let us have just one girl. And personally, by the way, najua how twins want, what they want and what they
don't want her. Because ni watu wamezaliwa pamoja, they were in one womb, by one mother, and even they have one father. So unaona ni one. So what do they need? They needed a one wife and one girlfriend. So how do you differentiate them? How do I know. Yeah, I know. Actually, hata mtu akizaniguza nikiwa nimesimama hapa mbele na yako nyuma, I will tell you who is that. Yeah. Yes. Anjo kila mahali. Jina zenu ni nani na nani? Yes. Jina nataka kufanya hiyo practical. Jina ni Eliud. Jina Isaac. Eliud Isaac. Yeah. Haya, simama. Wewe simama. Mbona mtu hapa? Ni sawa, ni sawa. Ni sawa. Kwani hamtaki hata asonge? Nataka asonge. Haya. Sasa wewe songa mbele kidogo. Sasa hii nitafanya aje sasa? Nafanya loyalty test. Unaangalia wapi? Chini. Haya. Haya. Ebu mguze. Wodi? Isaac. Ehe. Ai, zinafanana kwani? Oh, wameniguza wote atago. Isaac was the first. Uh-huh. And then Eliud. Mm. Unaona? Wanakuchanganya. Really? Unaona? I'm right. Leo amechoka leo. Kwa nini amemfanya nini amechoka? Nile kuna ametoka job na. Job. Umeelewa amechoka. Gae, unajonyo tu mimi mnanishangaza. Yeah, but I do. I don't know. Kama nime wrong, I don't know what is happening. Aki watu acha kutuangalia vibaya. Kuna ni fever. Sawa. Aki mapenzi wewe. Wewe mimi hata sina la ziada. Watu wa Mombasa. Mimi sijini baki huko Nairobi manake da kama mambo ndo haya. So whose company do you enjoy most? All of them. Like, I'm telling you, all of them. Who is your best? Like, everybody. I can't do without them. Like, yeah. Kama, yes. Unasema nini? They're becoming basic so far. Uh-huh. Yeah, basic need. Vile tu unaweza kosa chakula usikie ni kama umekuwa mgonjwa. Mimi nikiamua tu nataka kuona ni hivyo tu. Yeah, I'm telling you. Yes, I'm telling you. She received the same treatment. Maana kwa hivyo. I received the same treatment kutoka kwetu. Yeah. Asanteni wapenzi watazamaji. Shangai.